Mungu anaangalia moyo. Mungu yupi anaangalia moyo? Ndio maana kutokutii kumeleteleza watu wengi wavae nguo za uchi. Unakuta kamama kabinti jana, sasa hivi tena wamevuruga mpaka na maustazi wanatushangaa kanisa la leo. Mpaka na maustazi wanatushangaa. Yaani kuna mtu yuko kule kwa dini zao anatamani aje kanisani, ila akitazama makanisa baadhi yao anasema ni mara 100 nikae kwenye dini yangu. Tatizo ni kutokutii. Kwani hawajasoma kwamba mwanamke avae nguo? Hawajasoma. Sio ameandikwa. Na kujistiri sio tu kanisani peke yake. Watu wa Mungu, wa ndugu, munielewe, popote unapoishi maisha yako jistiri. Mwili wa mdada kila eneo ni kama uchi kwa mkaka. Mwili wa dada wa mwanamke, mnasikia? Kila maeneo yani kila eneo mwili wa mwanamke 90% ya mwanamke. Mwili wa mwanamke 90% ni uchi kwa mkaka. Yani kila sehemu unaweza ukatamanisha mkaka. Kwa hiyo popote ulipo kule duniani ujistiri. Hata ukiwa mtaani kule. Imeleteleza sasa hivi unakuta vudada vinasema tumeokoka. Kamebeba na Biblia. Kanasoma eti na Biblia na kenyeti kanajua na maandiko, kanachagua yale ambayo yanakasapoti kufanikisha maisha tu. Akachagua yale kazuia kaache vitu. Kanasoma leo maandiko mazuri ya kwamba mimi ni Bwana Mungu wako nikupaye nguvu ya kupata utajiri. Kanasoma hayo, nitakubariki mjini na vijijini. Kanasoma tu hayo. Kanasoma kwamba Bwana ndio ile Zaburi 23 ile. Bwana ndo nini? Mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kanachagua tu maandiko tu kujipambia. Ukikaambia sasa kuna andiko, wewe dada hujajistiri. Hilo Paulo alikuwa anawaambia wa Korinto, wewe sio sisi. Hapo ili Daudi ya Bwana ndo mchungaji wangu alikuwa anawaambia wa nani? Mbona huo umelichukua sasa? Umenielewa? Kanachagua afu kameshikia na Biblia na kenyewe unakuta kengine eti ni kaimbaji kanisani kwao kule. Eti kanaimba, kanapanda madhabahuni kavaa kaamini kako eti na kenyewe kanaimba. Yesu ni mwema. Wewe. Yesu ni mwema. Kenyewe kengine kamevaa nguo kama hivi imekaachia manyonyo yametoka hivi. Wewe mdada, nani anataka kunyonya manyonyo yako kanisani? Wewe binti, nani ana shida na manyonyo yako? Si ufunike manyonyo. Nani ana shida na manyonyo yako kanisani? Nani kakutuma kanisani kuangusha vijana wa watu? Nani kakutuma binti? Wengine watanisikia kwa mtandao, lakini wewe hapa mmevaa vizuri. Hapa nikihubiri sihubiri nyinyi tu, hapa nahubiria mataifa. Umenielewa? Kuna wengine makazi mengine wakuta kabinti ni kaimbaji kabisa. Kanakuja kamevaa kasuruali kametuna namna hii, kametuna kiuno, eti kanapita kanafanya hivi, eti Yesu ni mwema. Wewe funika tu mapaja yako binti. Hakuna mwenye shida na mapaja. Watu wameshakula kuku zazo zina mapaja, wanakula kuku kila siku. Hatuna shida. Funika tu. Acha kuwatoa watu kwenye position ya kwenye nafasi ya kumwabudu Mungu wao. Nani kakutuma? Kama hujataka kuvaa si ungekaa nyumbani. Kimesababisha nini watu kwenda hivyo? Ni kutokutii. Kwani hawaoni maandiko? Hawajui Mungu anapendi watu waende uchi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine amevaa kasuali kume hata hapa na kiunoni kwake aliwahi kuwa na alama, kuna shimo. Mpaka na suali yake inaonyesha shimo la matako. Si ungevaa nguo kubwa wewe naye. Bahati mbaya siku moja nikaona kabinti fulani bwana. Msikiliza sasa nikwambie ukweli. Kale kabinti, kuna wengine wanajizolea laana ya bure. Unajua kuna vitu ukifanya laana tu ya bure. Kabinti bwana, si ndio? Kako kamevaa siketi fupi inafika kama Kabinti kenyewe mguu nalingana kama hii stendi ya kurekodia hii. Yaani kamguka hivi. Sasa nikajiuliza, wewe naye na wewe uone mguu wako, si ungejichukulia hata dera? Mguu wako wenyewe watu wengine wataacha kula kuku sababu ya mguu wako. Unachukiza watu wasile nyama ya kuku. Kamguu kameingia kama msumari. Eti na yeye kavaa kasketi kafuva, kasema acha ujinga wewe. Na yeye anajichumia dhambi kwa sababu ya kutokutii. Sasa kama huyu anashawishi nani?
Unajua kuna mtu ukifungwa ufahamu, hata we mwenyewe ujielewi. Kama huyo mguu wake unalingana kama spoko, anamshawishi nani huyo? Unajua kuna wengine mnavaa, unajiambia shetani anakuhubiria, ila una mguu. Sikiliza, kila mtu anayevaa nguo mfupi au anavaa suruali, kuna kitu ndani kinamsemesha. Tusidanganyane. Yawezekana wewe umeacha sasa hivi, lakini kumbuka kipindi cha nyuma ulivyokuwa unavaa nguo fupi au suruali. Ukumbuke. Kwa nini usijiulize kwa nini mtu akivaa suruali kama ni binti amevaa na t-shirt anaivutaga nyuma hivi kwanza anaikunjiaga huko? Kwa nini asiache ifunike hivi? T-shirt ndefu. Kwa nini haujashtukaga? Amjawaona na anajifanyaga eti anakuwa anaikunja hivi nyuma hivi. Yaani huko t-shirt na amevaa suruali hapa anajua kidogo anasema kujazia, kidogo amejazia anaivutiaga huko hivi. Sasa mimi namwangalia, kwa nini hiyo t-shirt usishushe? Ana ukimwambia sina mpango na chochote, una mpango. Ndio maana unaivuta t-shirt, ndio maana unaikunja. Una mpango wewe. Juzi niko kwenye gari mahali. Mkaka anasema alikuwa ni mdogo wake binti amekaa naye sitimoja, sio ni ndugu, sio atakuwa ni mke, mimi sikujua. Tukapita ilikuwa kwenye bajaji, sio kwenye gari, kwenye bajaji. Tumekodi bajaji, tumekaa kwenye bajaji. Akapita binti barabarani amevaa kasketi kafupi. Hiyo binti alikuwa amejazia hivi. Sasa yule mkaka na mwenzake, binti mwenzake, tuko kwenye bajaji moja. Yule mkaka alivyoona binti atoka kule mbele akaja hivi, tuko kwenye bajaji. Unamuona ukiwa ndani ya kitu wewe, wao huko nje anatembea yule binti. Yule mkaka akamwangalia hivi, akamwangalia. Sasa huyo sijui alikuwa ni mpenzi wake huyo kaka, huyo binti sijajua. Sasa alivyoona amekaa huyu binti aliye kwenye bajaji anamwangalia mwenzake mkaka ambaye wamepanda naye. Anamwangalia macho yule anayetembea amevaa mini. Akamwangalia. Sasa alivyopita bajaji ilipopita, yule kaka akageuza na macho mpaka kapitisha na kwenye dirisha pale, akaangalia na huko nyuma. Yule binti akamvuta. Acha utago. Nilicheka. Yule kaka naye akashikwa hivyo akasema akajifuta usoni. Sasa yule binti mimi nikamwangalia. Binti naye akacheka. Yaani nadhani binti akaanza kusema akasema ila hao dada watatumalizia wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nasimulia hicho kitu? Ukiwa na kanisani wewe ni binti, ndivyo hivyo watu wa kanisani vijana wanavyokuangalia hivyo. Mtu asikudanganye eti ukishaokoka macho hayaoni, hayatamanishi. Sikia, kuna vijana mnawaangusha wengi makanisani, mabinti wengi amko hapa. Mimi nakwambia nahubiria mataifa hapa, sihubirii mmoja. Kuna wengine wachungaji wao hawezi kuambia hivi vitu. Si unanielewa? Kwani kuna wachungaji wanaruhusu mpaka watu wasoma madhabahuni wamevaa misuruali, wamevaa mimini afu wanaimba in praise. Halo? Ni kwa sababu ya kutokutii. Kinacholeteleza yote, watu sasa hivi wanataka waombewe, hawataki kutii Mungu anachokitaka. Mavazi ya mtu, nisikilize. Kwa nini nazungumzia eneo la mavazi? Kwa sababu watu wengi makanisani vitu vingine wanavitii, ila Wakristo wa leo wengi kwenye ishu ya mavazi hawana utii. Wanasema Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia moyo. Waraia kule nje wanaangalia nini? Mwili. Waraia wanajua moyo wako. Utoe sasa moyo upeleke vitu tunauona. Tuangalie moyo na sisi. Kama Mungu anaangalia moyo na sisi tuwe tunaangalia moyo. Sasa wewe unatembea nao mkononi. Sisi tunaangalia wewe mwili wako bwana. Ustiri mwili wako. Kwani Mungu alikosa alivyosema mwanamke avae mavazi ya kujistiri? Manyonyo yako kule. Nani yako kule? Nani unataka umnyonyeshe? Ujalizika kunyonyesha watoto wako nyumbani? Binti wa leo wanatuchanganya kizazi hiki. Halafu anataka pasta niombe. Ukimwambia sasa ubadilishe, Mungu mimi niliambiwa na mchungaji wangu Mungu anaangaliaga moyo. Sasa nenda moyo wako uombewe. Na anasema Mungu anaangalia moyo lakini ana uvimbe labda tumboni. Kwani tumbo ni moyo? Kwa nini unataka tuombee uvimbe? Kama Mungu naamini anaponya uvimbe, kwa nini usiamini anaangalia na mavazi yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kanisa la Mungu likae vizuri. Mungu, nisikilize, kama huduma yoyote, sema huduma yoyote sio badilisha watu roho zao,
nafsi na miili yao, yaani ambaye haileti mabadiliko katika roho za watu, mabadiliko katika nafsi, mabadiliko katika miili ya watu, hiyo sio huduma, labda ni kikundi cha wauni. Na ngoja nikwambie, ukimwona mchungaji ambaye yeye anasema wito wangu sijaitwa kuwafanya watu wabadilishwe roho, nafsi na mwili, ni mtumishi, awe nabii, mtume, mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, huduma yoyote, akwambia mimi nimeitwa kuwaombea na kubadilisha mioyo yao tu, huyo sio mchungaji, labda ni kiongozi wa kikundi cha wauni. Wewe mjue, hata usimwamini kiongozi wa kikundi cha wauni. Wito wa Yesu, nia ya Yesu ni kubadilisha watu wote, vitu vyote. Ndio maana Yesu alikuwa anaombea vya kimwili, anaombea vya kiroho, lakini sehemu nyingi Yesu alikuwa anashughulika kwanza na vya kimwili kwa watu. Ndio maana alikuwa anaamsha vipofu, viwete, sio ya roho ni macho, ya mwilini kabisa yanaona. Unamuuliza, mbona imeandikwa mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume? Anasema hiyo Musa alikuwa anawaambia wana wa Israeli. Biblia wewe uliwahi kuiona kwa wanange ule kwenye ukoo wenu? Nani aliandika kwenye ukoo wenu Biblia nzima? Mbona maandiko mengine unayatumia? Haya ambayo yanakuzuia maswali yako uliyoyavaa yanakubana matako hivi, ndio naona Musa alikuwa anawaambia wale watu. Kuna mtu huko mahali hapa inawezekana unayavalia nyumbani masuruali. Unatamanisha wapangaji wenzako, vijana wale. Sasa wakianza kuapproach waanze kuchukia. Wewe si ndio unawatamanisha kila siku. Mwingine unatoka zako bafuni umejifunga tu kanga moja. Utafikiri unacheza na ile muziki ya pwani. Alafu kanga yenyewe umeirohanisha na maji kule bafuni makusudi tu, ili ionekane imedondoka kwenye maji. Yaani unairohanisha makusudi. Ila kuna watu nyie hapa sio amfanyi hivi, lakini kuna watu anairohanisha kwenye maji atoke bafuni amejifunga imembana mwili, ionekane eti imerohana kule bafuni hajajua. Acha hizo wewe. Unawapeleka watu na mutadaiwa. Lakini kama unahitaji Mungu akutembelee kwenye familia yako, lazima hivyo vitu viweke pembeni. Uwe mtii. Tii kile Mungu anachokizuia ukiache. Na wewe ambaye umeambiwa na Mungu umtumikie. Yaani kuna watu umeambiwa na agizo la Mungu fanya 1 2 3. Nisikilize. Kuna watu umeambiwa na Mungu fanya 1 2 3. Wengine mmesikia sauti ya Mungu kabisa, wengine mmeota ndoto, wengine mmeona maono, wengine mpata unabii kwamba Mungu anataka ufanye 2 3 kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Mpaka leo hakuna unachofanya au unafanya kama vile uliambiwa na shangazi yako. Sahau nguvu za Mungu kutembelea ukusaidia, sahau. Mungu haendagi na majeuri. Mungu haendagi na mtu jeuri. Mungu hawezi kuwa na jeuri, hawezi kukwambia fanya hiki leo unafanya, kesho ufanye, unafanya unavyotaka. Afu eti Mungu akae na wewe, sio Mungu huyo. Mungu hawezi kutembea na mtu jeuri hata siku moja. Unapoteza muda.